Ni Mungu yupi ambaye unamwabudu wewe? Katika somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme, Nabii Eliya anapanda katika mlima Karmeli na anaonyesha uwepo wa Mungu wa kweli dhidi ya manabii wa Baali ambao walikuwa wanamwabudu Mungu wa uongo. Tambulikane kwamba Nabii Eliya bado anaendelea kupambana na maadui hawa wa Mungu, maana ya kwamba kipindi kile Waisraeli walianza kuabudu miungu ya uongo. Na ni kipindi cha utawala wa mfalme Ahabu na mkewe Yezebeli. Yezebeli alileta miungu ile ya kipagani katika nchi ya Israeli. Lakini kwa namna pekee leo nabii anaushusha moto katika madhabahu yake kuonyesha kwamba Mungu wa kweli anajidhihirisha kwa matendo. Lakini wale miungu wengine walishindwa kujionyesha katika matendo. Soma katika hilo somo, naona simulizi jinsi ambavyo nabii wa Mungu anawaonyesha kwamba hawa manabii walikuwa wanakosea sana katika kuabudu ile miungu ya Baali. Ndugu zangu wapendwa, simulizi hili linatufundisha kwamba Mungu wa kweli huwa anaonekana kwa matendo. Mungu wa kweli sio maneno. Manabii wale walisali, walichanja, wakatoa kafara, kuanzia asubuhi mpaka jioni hawakupata jibu lolote katika sala zao. Lakini mtu wa Mungu kwa sala fupi ya imani, basi Mungu akashusha moto ukateketeza ile madhabahu pamoja na mawe, pamoja na sadaka, pamoja na yale maji ambayo aliyamwaga juu ya madhabahu. Katika somo la Injili tunaona pia Bwana Yesu anapanda mlimani, ni mwendelezo wa hotuba ile ya mlimani. Na wakati huu basi Yesu anafundisha kwamba yeye amekuja kutimiliza sheria zile na manabii, sheria ya Musa pamoja na manabii. Ndugu zangu, katika hili kutimiliza sheria maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba Yesu alikuwa anataka tuelewe maana ya kina juu ya sheria za Mungu na juu ya yale maaguzi ya manabii. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili ya leo Bwana Yesu anaendeleza hotuba ya mlimani, na leo anajitambulisha kwamba yeye amekamilisha sheria. Yeye ni ukamilifu wa sheria na manabii, na wala hajaja kutengua sheria za manabii wala zile kanuni za Musa. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko haya matakatifu Bwana Yesu anatufundisha kwamba kukamilisha maandiko ya manabii, tafsiri yake ni kwamba tuingie katika roho ya sheria yenyewe. Kwa mfano unaposema kwamba amri ya 5 usiue, naanza katika moyo wa mtu, kwamba unapomchukia mtu tayari umeanza kuua, umeanza kutenda tendo hilo baya la kumuua. Kwa mimi nawaalika leo hii tunapotafakari maandiko haya matakatifu na ukizingatia kwamba fundisho la leo ni ibada ya kweli kwa Mungu. Ibada yetu na utii wetu katika sheria unapaswa kuanzia ndani ya moyo na wala sio kwa ajili ya maonyesho au kufanya tu kwa ajili ya show off. Ndugu zangu, na kualika usiache kulike, kushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel ili uendelee kuwa wa kwanza katika kupokea habari motomoto ambazo zitakujia siku za karibuni. Je, wewe unamwabudu Mungu yupi? Unamwabudu Mungu wa kweli? Unaishika sheria ipi? Na kama unashika sheria za Mungu, je, unatambua kwamba sheria zinaanzia ndani ya mtu na wala sio kwa ajili ya maonyesho? Hebu acha komenti yako hapo chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kama maandiko matakatifu kwamba tunapaswa kuwa na ibada ya kweli. Je, unafikiri kwamba ibada ya sanamu ziko za namna ngapi? Ni ibada ipi ambayo ukiona hii ibada hii ni ibada ya sanamu? Naomba uache komenti hapo chini ili tuweze kujadiliana haya maandiko matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.